Haipo na mwingi. Umesha kupa sista mwingi? Ah, wale wamemaliza. Umesha ondoka. Wali ondoka? Amkwafanyia sherehe. Mbona sista Dorina nimemwona hapa? Eh. Kumwona sista Dorina? Dada yako sasa mwingine ni yupi? Ikuwa. Bye. Bye. Hey, nani? Alo, dia, how are you? Jambo. Za uko. Wema. Mako yuko. Hey, sijamuona. Sijamuona. Mimi nimekuja moja kwa moja huku. Kwa hiyo nyote mna hizi ndala hamna kanda mbili wote. Na wewe hauna. Oh. Aya, bye. Bye, Elliot.